lazima atataka aangalie profile yangu ya Twitter ili ajihakikishie kama kweli huyo mtu anaweza kufanya hicho kitu anachokiongelea, au kwa kupitia kwenye profile ndo kupitia social media zako ndo unaweza ukajitambulisha vizuri bila hata kutumia nguvu nyingi. Yaani unakuwa hauhitaji portfolio. Portfolio ni muhimu kama una kazi za kuonesha, lakini kama una kazi za kuonesha unaweza ukaanza na LinkedIn kwa kuposti vitu, kuongelea vitu unavyovifanya. Sasa namna ya kuweza kutengeneza profile yako ikae sawa, LinkedIn ina vitu vingi. Kwa kama hapa unaona nakuwa natafuta labda watu fulani, naanza kuwatumia proposal, kuwaomba kazi, kufanyaje. Lakini sasa profile yako inatakiwa iwe, hii ni profile ya mtu nilikuwa namsaidia kuoptimize, haijakaa sawa, lakini inatakiwa iwe na vitu vya msingi ambavyo ndo nitaenda kuviongelea. Okay, tuendelee. Vitu vya msingi ambavyo kikawaida mtu anapokuja kuangalia profile yako atakachokiangalia, kitu cha kwanza, kwa sababu wewe tayari ushamwambia kwamba mimi nafanya kitu fulani. Hii hapa ni kwa ajili ya kila mtu, sio kwamba ni specialized kwa watu wa online peke yake, hata watu wa offline ambao labda wewe una professional fulani au unafanya kazi fulani, ukija unatakiwa uweke taarifa zako zote kuhusu uwezo wako ambao unaweza ukadeliver kitu kwa watu. Sasa kitu cha msingi wao wanaangalia profile. Profile hii inatakiwa iwe imekaa kiofisi, yani isiwe inaweza kawa passport size, lakini ionekane kwamba huyu mtu ni mtu mzima kwanza, usije kwa sababu unakuta wengine anaweka passport size za miaka ya zamani au anaweka picha ya zamani anaonekana mtoto, lakini huko unatakiwa weke picha ambayo ni current, kwa sababu watu wengi utakuja kukutana nao kwenye Google Meet au kwenye kufanya meeting, watahitaji kuone sura yako. Wakisha kuona ndo wanakuwa tayari washakufuatilia au washaangalia picha yako, anaona ni mtu yule, then ndo kwa unatakiwa weke picha ambayo ni professional, inaonyesha kabisa uko serious, sio unaweka picha labda uko sehemu ya starehe au unafanya nini, au umeweka picha unaonekana mwili mzima. Unaweka picha ambayo inakuonyesha labda unasoma kitabu au yani inakuonyesha umeconcentrate na kitu fulani. Kitu kingine huwa ni hii bana. Hii bana hii inatakiwa iwe na ujumbe wa kitu unachokifanya. Labda kama wengine wanafanya kama una nini, kama maybe una huduma yako unayotoa, unaweza ukaweka namba zako za simu hapa, ukaweka na email, ukaweka na vitu vingine vingi. Sasa kupata hizi sample za bana huwa tunatumia Canva. Nifungue Canva. Ukifungua Canva nadhani wote nitakuwa nayo, kwamba anaenda tu canva.com, kutumia ni rahisi sana, wala haina mambo mengi. Ukija hapa ukasearch LinkedIn bana, ukisearch tu LinkedIn bana, utakuja kuziona hizi nani tofauti bana, tofauti za nani za LinkedIn. Ndio unaweza kaweka kapicha kako hapa, wewe unakuwa una edit huko kwenye Canva. Utaweka kapicha kako hapo, lakini ukija kuangalia huyu ni mtu ameonyesha ameweka jina lake, ameonyesha picha yake, ameonyesha kazi anayoifanya, kama huyu ni graphic designer. Ameweka namba yake, ameweka email yake, ameweka na hii ni website yake. Sasa mtu kama huyu ni rahisi sana hata mtu akiwa anamtafuta kumpatia kazi, ni rahisi sana kumpata, ni rahisi sana kumwamini, kwa sababu mambo anayofanya yako kiprofessional. Ukiangalia kama huyu ni anaitwa Benjamin, ni digital marketer, ameweka namba zake, ameweka email yake, ameweka kila kitu. Kwa mtu kama huyu kumpata ni rahisi. Kwa nadhani unaweza ukaja huku Canva ukachagua nani unayotaka, ukachagua bana unayotaka, ndio ukaja kuitumia huko LinkedIn. Sasa hapo ni wewe tu mwenyewe. Sasa tuje hapa kwenye jina unatakiwa utumie jina lako halisi, kwa sababu huko tumia tu jina lako halisi, kwa sababu ni tunaita professional profile, ambayo labda ikitokea wamehitaji CV yako, hilo jina litakuwepo. Wakihitaji labda ID yako, hilo jina litakuwepo. Wakihitaji labda
kupa contract, labda labda umekutana na mteja huku wapi, LinkedIn, unataka mfanye kazi kupitia Fiverr. Ukimtumia link yako ya Fiverr, anakuwa anaona jina ni ile lile, hana haja kuuliza mara mbili. Okay, kingine ni jina lako ndio hilo natakiwa utumie. Kingine kuna listi fulani hivi nimepoteza, inaonesha vitu vinavyotakiwa katika profile, list ya vitu vinavyotakiwa katika profile yako ya nani. Hii university ni in case kama umemaliza bachelor unaiweka, lakini kama haujasoma degree au umeishia form 4 form 6 unaweza ukapotezea mambo ya education. Location sio lazima sana, lakini unaweza ukaweka, lakini sio lazima sana. Kikubwa ni hapa kwenye huduma unayoitoa hapa, unatakiwa ujiposition kama mtu gani. Mfano kama nitatolea mfano kwa sababu hizi sisi Tanzania tunajua kwamba elimu zetu ndio hizi kwamba kuna watu wamesoma education, kuna watu wamesoma afya, wamesoma nini mambo ya arts, wamesoma natural science. Sasa unajiposition katika mfumo huo kwamba mimi ni labda ni naweza kusema ni education, au unaweza ukajiita mwalimu lakini umespecialize katika hizi field. Labda wewe ni content writer lakini umespecialize katika field za aina fulani. Labda wewe ni nurse au doctor lakini umespecialize katika field fulani. Nadhani hapa ukikwama unaweza ukanitumia message, hatujatengeneza petition. Unaweza kunitumia message mimi DM nikakusaidia kuweza kutengeneza nani, kama inakuwa ni kama bio yako ambayo itaweza kusaidia. Kitu kingine, ukiwa LinkedIn unatakiwa umake connection na watu wengi, at least watu kufikia watu ngapi? Watu 500. Uconnect na watu wengi, yani unakuwa una connect na watu tofauti. Ukija hapa ukasearch labda freelancer, ukasearch location hapa, network inazingua, utafita hapa kwenda people, halafu utachagua connection hapa, sio lazima unaweza ukachagua second and third au first. Halafu unaweza ukachagua location, let's say Tanzania, kama unataka ufuatilie kitu ambacho wanakifanya freelancer walioko Tanzania. Unakuja hapa unafita, ukisha fita unakuja hapa sasa unaanza kuwafuatilia. Wengine ni watu kama udogo namfahamu. Sasa wakati una connect na hawa watu, baadaye nitakuja kuelezea namna ya labda mambo ya kuomba kazi, namna ya kufanyaje, namna ya kutumia. Kama hapa mnaona kuna hili bot hili linakuwa linaendelea kufanya kazi hapa. Basi tunaendelea lenyewe linakuwa linatuma proposal kwa watu. Na nyinyi nitakuja kuelekeza, lakini kuja kulitumia hili lazima uwe na connection nyingi, at least kuanzia 100-200. Kwa namna ya kuwapata, ukisha filter hapa, ukafanya filter vizuri ya nchi nao nataka, labda wewe ni graphic designer utachagua graphic designer, labda wewe ni mtu wa education utachagua walimu, labda ni mtu anafanya. Lengo hapa ni kufuatilia, kuwa karibu na wenzako wanachokifanya. Sasa namna nzuri ya ku connect nao, ukija hapa kwenye connect, unaweza ukaja hapa ukaadi note. Wakati una send hiyo connect, ukaadi note, ukaweka ujumbe wote, labda mfano hai, tunaweka wewe anaitwaje, unaweka jina lake, labda ngoja kwa sababu mpango anaite hi bro, unaweka jina lake, I would like, au kwa sababu ni Mswahili, ningependa kuconnect na wewe niweze kujifunza kupitia kazi zako. Asante. Unaweka na jina lako. Hii profile inaitwa Eric. Okay. Then baada ya hapo unaweza ukasend. Kule akisha atapokea, ataenda kwenye nani yake, atapokea kama network, atapokea kama invite connection. Akisha kubali connect, ile message uliyoandika itakuja moja kwa moja inbox. Ataipata inbox kwamba huyo mtu ametuma, anaandika kitu fulani na fulani, anahitaji hivi na hivi. Basi kwa hiyo njia, na pia unaweza ukaitumia aidha ku communicate na watu ambao unatamani kuwafahamu au kuwa karibu nao kwa hapa Tanzania, labda mabosi, labda watu wa maofisini. Sasa kabla hujafanya hivyo,
Kitu cha kwanza, profile yako hii hakikisha inakutambulisha wewe ni nani, una nini kichwani, ni mtaalamu wa kitu gani. Sasa hapa ndo nilikuwa nasema kwamba unaweza ukaweka skills nyingi. Kama wewe ni mwalimu, weka kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni teacher labda by profession. Mimi ni mwalimu, labda ni mwalimu labda mathematical teacher. With labda unaandika skills nyingine, kama ni mfano hapa nimeweka data research, FC, freelancer, AI, labda practice, kitu chochote kile ulicho nacho unakiweka hapa. Then ukisha kiweka hapa, unatakiwa at least kila wiki au naweza nikasema kila siku, kwa sababu kutengeneza content unaweza ukaenda hata ChatGPT ukaambia niandikie content fulani ambazo nitaposti wiki nzima, labda niandikie content tukawasha maiki okay. Unaweza ukaja hapa ChatGPT kwamba niandikie weekly content. 83 82 71 18. Una bado namsikia? Tayari. Okay. Tunaendelea. Unaweza kuambia chat niandikie weekly content about Tanzania. Huu ni mfano. Nimeedit vibaya. Hii nitaka niweke nimeweka vibaya, nataka niandikie weekly short content post usipoteze muda sana, nitakuja kunani kufuatilia wenyewe. Kwa hiyo inakuandikia unaona, inakuandikia wiki ya kwanza, wiki ya uweza ukainani daily content, unaweza ukaiset hiyo kulingana utakavyoiseti, ikakuandikia hizo content. Ukaja tu LinkedIn ukaanza tu kuzischedule, labda unataka kuposti watu ni hapa, nikupe mfano, unataka kuposti kitu, unataka kuposti labda kesho Jumanne au Jumatano, unaweza ukaja hapa ukaschedule sorry. Okay, kuna wapi event hapa unaweza ukaschedule content, labda una schedule leo tarehe 4, nataka schedule tarehe ngapi, tarehe 6 ambayo ni Jumatano, labda saa 10 au saa 6 au saa 11, una schedule vizuri hapo. Kwa unaweza ukaschedule content hata za wiki nzima au wiki mbili, then unakuja hapa unakuwa unaposti. Sasa hapa naongelea tu namna ya kuweza kufanya profile yako ionekane ipo active. Unaweza ukaschedule hata za mwezi mzima au miezi mingapi. Mimi mara nyingi Twitter wana schedule za wiki nzima. LinkedIn post sana siku hizi, lakini huwa nikipata muda huwa na schedule content nyingi. Na kulingana na mimi nakuwa na vitu vingi, vyote huwa nachanganya tu kwa sababu inakuwa na audience wengi. Kwa hiyo mtu anapokuja labda umemtumia proposal huku LinkedIn, atapopata tu message yako atakuja, ataangalia jina, ataangalia hapa kwa haraka haraka aone kitu unachokitoa, ataangalia profile, atasoma hapa kidogo, maelezo kidogo. Okay, huwa kuna kitu kama about, nadhani unaweza kaadi summary hapa, unaweka kama about kitu ambacho unakifanya. Unaona? Mfano I do, unaweza kusema freelancer, labda naweza nikasema Web3 yani unaweka kitu au unaweza kuweka maelezo, maana maneno 2600 sio kidogo. Unaweza ukaseti maneno 2600 ukaweka hapo. Kwa mtu anapokuja ataangalia profile yako first, atafanya nini, hata kama ni hapa Tanzania. Mfano wewe umemaliza, tuchukulie umesoma kozi gani?
haraka, nitatolea mambo ya afya kwa sababu ndo vitu ambavyo napenda au vipo kichwani kwa haraka. Wewe umemaliza labda umemaliza afya, labda toka umemaliza afya mwaka huu, lakini toka mwaka wa 3 uanze, wewe kazi yako huwa ni kuandika tu content za afya. Mtu akija hapa, hata kama unamwomba kazi kupitia LinkedIn, akija akaangalia profile yako, akaangalia kila kitu hapa, wewe ni afya, digital marketing expert, lakini kwa niche ya afya, wewe unafanya research mambo ya afya, unafanya nini influencer mambo ya afya, labda unaandika content mambo ya afya. Akija hapa akaangalia education yako, anaona ni fresh. Akija huku akaangalia umeconnect na watu wengi, una engage na watu. Kwenye experience ni unaweza kaweka tu experience kwamba nafanya kazi online, labda ukaweka zile za uongo kwamba nimewahi kufanya kazi digital marketing, labda nipata client five, nifanya hivi, ukawa unaziweka tu hapa. Education sio lazima sana. Lakini nishakutana na client wengi wanakuuliza education yako, na wengine wanauliza tu ile madi hawezi kujua. Wengine wanaamini kwamba mtu anakuwa more intelligence anapokuwa anazidi kupanda level ya education, kitu ambacho sio kweli. Unaweza kuweka skills zako, skills zote za online unaweza ukaziweka. Yaani hata kama unajua kuchora wewe weka, unajua kufanyaje wewe weka. Tena kama umefanya kitu unaweza ukaweka na sample zake hapo au ukaweka na linki, ikaja ikakusaidia tu baadaye kuona. Hakikisha inakaa katika huo mfumo ambao mtu akija ni rahisi kukuona. Yaani sio mpaka mtu atafute, yani aanze kukuuliza maswali, yani hiyo ni kitu ambacho kinaonekana. Mfano mimi ya kwangu ni log out. Niangalie. Tuangalie baadhi ya watu. Angalie huyu. Angalie ya kwangu. Tukiangalia ya kwangu, mfano mimi nikimtumia mtu proposal, huwa napataga hizo notification kwamba kuna mtu ameview. Kitu cha kwanza hapa naonesha niko open to work. Hii nilitengeneza zamani kabla sijawa expert nzuri, na naona kabisa ndani, na hizi zilikuwa skills zangu za zamani na sijabadilisha kwa sababu niko busy sana, yani nina kazi za kutosha. Kwa hiyo nikihitaji kazi, labda nataka kuomba kazi aina fulani, nitakuja hapa nitabadilisha hii bana yangu, nitaweka taarifa zangu zote fresh. Okay. Ukija hapa mambo gani tena? Ukija hapo naleta mambo gani? Okay, ukija hapa utaona kwamba I open to entrepreneur to grow their brand and increase sales. Hapa na haya mambo wanayaposti sana, mambo ya sales and marketing. Mimi ni freelancer full time. Kwa hata kama mtu anataka kunipa kazi, anaona kabisa mimi ni freelancer full time, sijaajiriwa labda. Kingine digital marketing expert, media buyer. Hizi ni skills ambazo wanazisoma tu. Nazisoma tu kwa muda tofauti, lakini ni vitu ambavyo huwa nazidi tu kuvifuatilia kila siku na kuvisoma. Nikihitaji kujua kitu fulani nitakisoma kwa mtu, nitakielewa, wala sihitaji cheti, nahitaji tu client wawili watatu kuwafanyia kazi na kujiprove kwamba mimi naweza. Financial analyst hii na yenyewe nilisomaga tu kipindi na jifunza forex, lakini forex nikaona inaniumiza sana, nikaacha nayo, lakini nikabaki na ile skill ya kufanya analysis ya mambo ya finance. Sasa nikajikuta naweza kufanya kazi na watu wengi ambao wapo kwenye finance, naweza kufanya analysis au kufanya mambo mengi, naweza kufanya ni financial market. Kuongezea na mambo ya AI, kwa unakuja hapa talks about blockchain, financing, make money online, digital. Kwa mtu akija kwenye profile yangu akaona ina followers kama 100, followers ni 2000, hivi vitu vinazidi kumvutia. Watu wanaonifollow si nini, akija hapa akaangalia activity zangu, anaona hapa kabisa kwamba nilikuwa na engage na watu, na engage na sehemu tofauti. Anaweza kaangalia posti zangu, kama ananifuatilia sana, anaweza kaangalia posti zangu. Akija kwenye about hapa atapata taarifa ya mambo yote ambayo nayafanya hapa. Kwenye about hapo atapata kama introduction ya kitu ambacho nakifanya kwa urefu. Kwa ni vitu ambavyo of course vinanisaidia sana, na nimeviiga kwa watu ambao nimefanya nao kazi. Mfano currently nafanya kazi na hiki kitu. Kama unafanya kazi sehemu, unaiweka kabisa kwamba nafanya kazi na kampuni fulani, ofisi fulani,
Mimi mfano nikipata freelancer, nikipata client yoyote kama na kampuni, lazima nitaweka huko LinkedIn kwamba nafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo kupitia hapo najikuta nazidi kukuza hii profile yangu, na mara nyingi profile naitumia sana kuwaonesha watu. Kwa hivi ni vitu sehemu nyingi ambazo nishafanya kazi, japokuwa sio za lazima sana. Kwa skills, ukipata skill yoyote wewe iweke, skill yote unaipata iweke, skill yote unaipata iweke. Tumwangalie huyu jamaa nilianza naye mimi Selemani, na huyo hapa of course ni kama tulianza wote. Huyo anaitwa Michael Kapinga. Unaona nani yake? Huu ndio mfano mzuri huo. Kipindi kinarekodiwa, msiwaze, bali confirm kama kinarekodiwa. Yes, kinarekodiwa. Huu ni mfano mzuri huyu jamaa. Huyu jamaa ni graphic designer. Sasa huyu graphic designer huyu kupitia huu ni mfano mzuri sana kabisa. Nitatumia profile yake muiangalie, muipitie. Sijui network, sijui ni nini. Huyu jamaa ni mfano mzuri sana kwa sababu alianza kama freelancer wa kawaida, baadaye nitaelekeza huyu safari yake ilivyokuwa. Ukiangalia profile yake ndio hii hapa. Hata kwa Twitter yuko hivyo, nitaonyesha. Ukiangalia huyu jamaa ni post kabisa kwenye okay. Ukiangalia huyu jamaa unaona kabisa bana yake inaonyesha creative graphic designer, content marketing, hivyo vitu vingi, support consultation, ameweka WhatsApp, DM na email yake. Ukija kwenye jina, hili ndio jina lake halisi. Hii picha ni current kabisa picha. Hajaweka picha zamani, na ni picha professional kabisa. Mtu akimuona anasema yes, this is serious. Anajua yuko serious huyo. Kitu kingine ukiangalia hapa kwa nani yake anachokifanya, brand identity, visual graphic designer, social media experience, creating impact video stories, seeing opportunities. Yaani ni simple and clear. Unaona? Hizi nadhani ni baadhi ya nani aliyofanyia kazi. Hapa kuna contact. Umeona hapa ameweka see my previous works. Ukiklik hapa, nifungue. Ukiklik hapa inakupeleka kwenye kazi zake alizozifanya. In case una kazi za kufanya. Kama hauna kazi unaweza ukaweka link yako ya, mimi nadhani nimeweka link ambayo inakuwa inaonyesha social media zangu, inaonyesha baadhi ya page zangu za freelancing. Mtandao wangu uko slow, kwa hiyo nadhani wanaonyesha kazi zake alizozifanya huko. Nadhani kwa login ama login. Okay, tuendelee. Anaonyesha kazi zake, mtu akitaka anaziangalia. Followers 300, sio wengi lakini ni worth, kwa sababu ni wanaofollow ni watu wanaotoa providing services. Anatoa graphic design, brand design, packaging and design, logo design, print design, video design, mambo mengi anafanya hapo. Sasa kupitia hapa ameweka sasa nani zake, ni kama nini zile review za Upwork anazozipata kule. Kwa hiyo kupitia huu ni mfano mzuri sana. Kwa mtu kama anataka kumhaya, kumpa kazi. Ukiangalia hata posti zake, labda one day ago, hapa really brand understand the power. Ukiangalia hata posti zake ni vitu ambavyo ni relevant na kazi yake. Yaani viko relevant kabisa na kazi yake. Tuangalie hii. Hii na yenyewe kwa posti nzuri. Mtandao unazingua. Ukiangalia vitu brand identity system powers ya nini sije, ukiangalia ameposti vitu ambavyo viko relevant na kazi yake. Yaani anawafundisha watu kwa nini wafanye naye kazi, kwa nini watu wafanye graphic, kwa nini watu watengeneze brand, kwa nini watu watengeneze logo, kwa nini watu wafanye hivi. Sasa kupitia huyu jamaa, historia yake labda niwaambie. Tulianza naye Upwork na Fiverr. Baada ya kuanza naye, baadaye mimi nikawa naama nichi, lakini yeye akabaki huko kwenye graphic design. Akapata client. Baadaye ndo akaanza kujiposition huko kwenye social media hizi. Akaanza kuposti sana LinkedIn, akaanza kuposti sana Twitter, nadhani wa Twitter wanamuona. Akaanza kuposti, nadhani na kule Insta, si wapi amefanya posti nyingi huko ameziweka.
Hizi ni sehemu ambazo anafanya kazi kwa hapa Tanzania. Sasa kupitia kujionyesha katika social media akawa anapata wateja wengi sana. Mpaka sasa hivi ukiangalia profile zake za Upwork ni of course analipwa hela nyingi. Lakini foundation ya kwanza kabisa aliyoipata ilikuwa ni huko kwenye social media, baada ya kuonesha skills zake kwenye social media. Sasa nadhani hii nimewekea hapo. Mwingine ambaye tunaweza kumuiga vizuri, animwangalie, ambaye nilijifunza kwake. Maana network imekuwa ngumu sana leo. Shida na hizi siwezi nikazitoa. Tuone ngatu wenyewe amefanyaje hivi. Japokuwa ni mtu mkubwa, lakini nataka nione kwa sababu yeye ndio nilijifunza kwake. Huyu alichofundisha, lakini ukiangalia ndani yake founder message economics so about human potential, unaona yale aliyofanya. Wewe unakuta wengi unakuta wana wanavitaje startup au biashara vyao au kampuni vyao. Unaweza ukajiweka katika mfumo wa kwamba founder of hiki kitu fulani, hii ni kozi yake. Huwa anaandika kuhusu human potential, one person business, philosophy. Unaona anavyochanganya niche. Ameandika kuhusu human potential, one person business, philosophy, si nini. Ameweka na kozi yake talks about marketing, productivity, creator economy, personal development. Ameweka vile vitu vyote anavyovifanya. Nadhani huyo mtu naweza kumfuatilia aidha YouTube au hata huko nani anaita Danco, LinkedIn, Twitter, YouTube. Naweza kumfuatilia. Ni huwa sasa YouTube na wasitiza YouTube, naweza mkafuatilia nani zake, video zake, huwa anafundisha kitu anachokifanya. Yaani mimi kwa kweli amenisaidia sana kunibadilisha huko. Naweza mkamfuatilia. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa LinkedIn nimemaliza. Natakiwa profile yako iwe na kila kitu unachokifanya. Usiogope kujionyesha, usiogope kuonekana. Kwa LinkedIn of course kuna watu wengi sana, watu wakubwa ambao huwezi kutegemea kama wapo, lakini wapo huko. Watu wenye makampuni makubwa wapo, watu wenye ambao wanaweza kukupa kazi wapo huko LinkedIn. Na wanaangalia, wanaona, kwa sababu wengine mimi wananipigia simu sema ndio wakipigia nataka wafundishie watoto wao. Kwa hiyo tukija upande wa Twitter, upande wa Twitter ni procedure ni zile zile. Kama una kitu unachokifanya, kiwekee bana yake. Kwa upande wa bana huko, kiwekee huko bana ambayo inaonekana vizuri. Tena Twitter inatakiwa ionekane iwe quality kabisa. Mtu akifungua anaona kabisa visible, inakuwa inatoa taarifa zote. Kwenye profile unatakiwa weke picha ambayo ina present kitu unachokifanya. Hii haitakiwi kuwepo. Unatakiwa weke picha ambayo ambayo ina visualize, yani inaonyesha kitu unachokifanya, sio picha yako halisi, kwa sababu wengi Twitter hatutumiagi picha zetu, watu wanatumia ndio tu za kawaida. Unaweka tu picha inayoendana na kitu unachokifanya. Then baada ya hapo hii nibadilisha juzi, kuna kazi moja nilipata, sasa ikabidi nibadilishe profile yangu. Lakini baada ya hapo ni unatakiwa community manager, nilikuwa nimeandika, ilikuwa inafanana na ile ya LinkedIn ile sema kwamba nasaidia entrepreneurs to grow their brands and increase sales. Napenda sana hiyo feed. Freelancer, digital marketing expert, financial, crypto analyst, AI. Nimeweka nani kwa hii hapa, unaweza kuweka pia nani huko LinkedIn. Ukaweka bio yako, mtu atakaye kuhitaji anakupata kiurahisi hapa. Nadhani twende kwa upande wa Twitter. Sasa Twitter unaweka taarifa zako zile zile, utaweka, nadhani Twitter ina vitu vingi sana. Twitter kinachotakiwa ni uengage na watu waweze kukuona. Sasa kuna kozi kwa ambao watahitaji labda kuweza kuengage na kuweza kukuza akaunti zao za Twitter. Kuna kozi naweza nikawatafutia ya yule jamaa unayemwonyesha Udan Call. Naweza nikawapatia hiyo kozi, nitaunganisha mmoja muipitie, nitawapatia hiyo kozi kwa sababu najua wengi wanatamani akaunti zao zikue kupitia huko Twitter. Japokuwa inakula muda, lakini nitawapatia hiyo kozi
muhimu. Lakini Twitter natakiwa, nadhani hata wengi walioko humu wamenifahamu kupitia Twitter, na ukiangalia watu wengi kama kina Ali akina nani wana concentrate sana na Twitter kwa sababu kuna kitu. Yaani ndio maana nadhani somo la kwanza niliwaambia kwamba angalia watu waliokutangulia wanafanya nini. Ukiona wanakomaa na kitu fulani ujue kuna kitu. Ukiona wanapata gigs za aina fulani ujue kuna kitu kwenye hiyo field. Ukiona wanafanya kazi za aina fulani ujue hizo kazi zina hela. Umeona? Kwa hiyo nadhani kwa upande wa Twitter ni vizuri mtu ukawa unaonesha kitu unachokifanya. Then kuna social media nyingine ni huwa naziongelea sana status, sio za nani sana, lakini of course inatakiwa ziwepo kwa ajili ya kuonesha kitu unachokifanya. Mfano kuna jamaa mmoja hivi nifahamiana naye online. Yeye huwa anatengeneza video za YouTube kuhusu magari. Hata LinkedIn nilimshauri aende, akawa anaenda kule anatengeneza content nyingi zinazohusu magari. Anaandika tu na kule akawa anapata engagement kubwa, kwa sababu kule kuna wazee ambao wapo makazini, ambao wana makampuni, ambao wapo kwenye, yani ndo ile age ile. Yani kule ndo unaweza kupata high ticket client. Huku Twitter siku hizi imekuwa ngumu, kwa sababu ni ngumu sana kumtumia mtu DM moja kwa moja. Yani ni ngumu kumtumia mtu DM. Hata ukimtumia mtu DM bado inaenda kujificha sehemu, yani unakuwa uwezi kuiona hiyo DM. Sasa imekuwa ni ngumu sana siku hizi huku Twitter huku. Lakini kwa sasa hivi LinkedIn ni rahisi sana kupata client au kumfikia mtu kuliko Twitter. Twitter ni ngumu, utamtumia mtu DM itajificha mpaka aje kuiona, labda uanze kuengage naye kwenye profile kwenye nini. Lakini huku unamtumia tu invite, siku akipokea tu invite anakutana na message yako. Nadhani hizo ni vitu vile ambavyo nilipanga niongelee leo. LinkedIn na Twitter. Iwe professional, usiogope kuonesha ulichokisoma, usiogope kuonesha ulichokifanya. Hata kama umesoma skill ya wiki moja au siku mbili, tayari ni skill. Kuna watu humu niliwapa ile course ya video editing kwa kutumia CapCut, tayari unatakiwa weke kwamba mimi naweza kufanya video editing kwa kutumia CapCut. Kile unachokisoma kiweke huko, weka post kwamba mimi naweza kudesign hivi na hivi. Kama yani nadhani nitazidi kuwaelekeza kwa baadaye namna ya kuweza kutafuta wateja kupitia huko. Njia nyingine moja hapo nitakayoelekeza ni ile kwamba kupitia posti zako, kupitia nini. Lakini njia kubwa kwa upande wa LinkedIn itakuwa ni kufanya direct outreach, kuwatumia message na kuengage nao. Basi ndio kitu ambacho nitakiongelea. Hiki kitu labda ni wanasema kuclarify ni nimejifunza kutoka kwa au watu wa nje, watu wenyewe au jinsi wanavyopata wateja wa kazi zao, wanavyowapichi wateja. Kwa sababu unakuta kuna wengine huko wananifuata wanataka wafanye labda wanaita drop servicing, kwamba anachukua kazi, anatafuta watu, anaanza anawapatia hiyo kazi wanaifanya. Lakini hiyo kitu ni ngumu kama haujui kutafuta wateja wewe mwenyewe, haujui kuingia LinkedIn ukatafuta wateja, haujui kuingia kutafuta email za wateja ukatafuta, haujui kuingia Discord ukatafuta, haujui close wateja, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukijue, usijifiche kwenye social media. Sisi tulianza kwa kujificha kwa sababu tulikuwa tunapitia mgongo wa Upwork na Fiverr, lakini huku ndo kuna wateja wa hakika. Kule unaweza ukablokiwa, unaweza ukajiunga leo Fiverr na Upwork ukavunja masharti wakakublock, lakini wakikublock haimaanishi kwamba wewe ndo freelancing imeishia hapo, hamna. Kuna bado sehemu nyingi ambazo unaweza ukaenda ukatafuta wateja, ukafanya kitu ulichojifunza na ukapata kazi nzuri tu. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Mada ya leo ilikuwa ndio hiyo, kutengeneza hizi bana. Utakuja huku na nini huku watu. Hii ni inaitwa Canva. Ukitaka Canva Pro nadhani naweza kukupatia, ukinicheki na kupatia vizuri, au nitaweka kwenye grupu, kwa sababu naona bana nyingi ambazo ni quality naona ni za Pro. Hizi ni Pro hizi. Bana nzuri kama hizi unakuta ni Pro. Sasa sio rahisi kuinani. Lakini uonesha kitu chochote, hata kama wewe yani sijui kazi gani ambayo uweze kuonesha huko. Wewe kila kitu unachofanya wewe kionyeshe. Unaweza kuwa na kizarau, lakini hicho ndo kinakufanya uonekane kwamba wewe ni competent katika hili soko. Kwa hiyo nadhani niishie hapo kwa leo, nimechoka. Then kwa kesho tutakuja kuendelea.
tutakuja kuendelea na kesho, na Selemani atakuja na introduction kidogo kuhusu hicho nilichokiongelea kuhusu kutuma proposal huku kwa upande wa LinkedIn. Nadhani nitaconcentrate na LinkedIn kwa sababu Twitter ilikuwa zamani. Kwa sasa hivi Twitter imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu hata kumtumia DM mtu aliyekuwa verified inakuwa ni tatizo. Kama kuna mwenye swali aulize, unaweza kuuliza kwenye chat nikakujibu. Bwana Festo, uliza. Bwana Festo, uliza swali. Niko na type hapa. Ndio. Naomba tu niulize hapa. Kwani hapo LinkedIn pale naona ukiangalia post nyingi watu wanaziweka kwa picha, sio maelezo kama inavyokuwa Twitter. Sasa nikaa nataka kuuliza, ndio mfumo umekaa hivyo kwamba wewe unaweka vitu vyako kwenye mfumo wa picha unapokuwa na post labda kazi zako, au unaweza ukaandaa maelezo fulani pamoja na template moja kama tunavyofanya kwenye Twitter? Aha, kwa upande wa LinkedIn kwa siku hizi unajua nini tunasema ni trend ya vitu inakuwa inabadilika. Watu sasa hivi hawapendi kusoma maelezo marefu. Kwa hiyo unajikuta ukiweka post yako, mfano wewe hapa ameweka post yake labda people don't always buy because they really need it. Ukifika hapa tayari hii post imefichwa haionekani, mpaka mtu aje kubonyeza simu. Sasa na watu sasa hivi attention yao inachukuliwa ndani ya sekunde 1 hadi 5. Ukishindwa tu kuchukua attention yake ndani ya sekunde 1 hadi 5, kwa sababu hamna mtu atakuja kubonyeza hapa kwenye simu, itakuwa ni ngumu sana mtu kumshawishi abonyeze ili asome maandishi yote. Sasa ndo unatakiwa ndani ya mstari wa kwanza au wa pili wa tatu. Yaani ndio maana hata Twitter ilikuwa inapendwa kwa sababu kwamba mtu unaweza ukaandika mistari miwili ukafikisha ujumbe na mtu akakuelewa. Sasa ndo hicho kitu ndo hao watu wanakifanya. Pamoja na kwamba anaandika hapa, lakini anakuja hapa, watu wanapenda kufanya skimming. Anakuja hapa anaelezea tu kidogo biggest lesson I learned in, yani kama trend tu ya ambayo inafanya nani yako ifike mbali iweze kufuatiliwa zaidi, lakini sio lazima ufanye hivyo, ila ni njia moja wapo ambayo nilitolea ule mfano wa Michael Kapinga. Ngoja nikuoneshe. Michael Kapinga. Nimeona ameweka post ya hivyo, ilikuwa ni ina kitu fulani ambacho naona anakuwa ni anajitangaza, anaonesha profile yake, anakuwa kila kazi anayoifanya, akidesign kitu chochote anakiweka, kila kitu anakiweka, kila kitu akifanya project yote anaiweka. Anaonesha kuna nani moja aliweka. Sasa hiyo inakufanya inachukua attention. Lengo la hizo picha ni kuchukua tu attention ya watu, sio kwamba ni mfumo au ni nini, ni kuchukua tu attention ya watu waweze kusoma ulichokiandika, waweze kufuatilia ulichokiandika. Lengo ni kuchukua attention ya watu wakisoma. Mfano mtu wangu unazingua. Hii ilikuwa posti moja nzuri sana kwa mtu ambaye ana brand yake lakini hana logo au hana nani yoyote kwenye biashara yake. Ilikuwa ni posti nzuri sana kumshawishi mtu. Hata kama alikuwa na mpango wa kutafuta logo angeitafuta tu. Au kama alikuwa na mpango wa kutengeneza ilikuwa ni posti nzuri sana. Nadhani nimewatumia account yake, mnaweza kuitafuta. Ni mtandao